Habari ya Jumatatu, mtazamaji wa Simulizi Media. Mahakama ya juu imeweza kutoa muda utakaotoa utawala wa ombi la urais na kuweka wazi kuwa uamuzi huo utatolewa saa 6 mchana wa leo. Haya ni kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa tangazo la mahakama ya juu lililotolewa Jumatatu asubuhi ya leo. Majaji hao 7 wanatarajiwa aidha kuhalalisha uchaguzi wa William Ruto au kuubatilisha na kuwapa Wakenya fursa nyingine ya kupiga kura. Nikirejelea ujumbe uliopakiwa mtandaoni wa runinga ya NTV, ulisema hivi: Supreme Court to deliver presidential petition judgment at 12 noon. Haya yanajiri saa chache baada ya mahakama kuwataka Wakenya kuwa na subira inapojadili muda ambao itatoa uamuzi. Hapo awali, sehemu ya mawakili wakiongozwa naye Ahmed Nasira walidhani kwamba hukumu hiyo ilicheleweshwa kwa sababu ya kutoelewana kati ya timu ya Martha Koome. Tayari sehemu ya barabara jijini Nairobi imefungwa leo tarehe 5 Septemba kabla ya hukumu ya ombi la uchaguzi katika mahakama ya juu. Kulingana na taarifa ya huduma ya kitaifa ya polisi NPS, barabara ya Ngong itafungwa kwenye makutano ya Ngong Road First Avenue ambayo ni kanuni ya NHIF. Kwa hivyo hakuna madereva watakaoruhusiwa kuingia katika wilaya ya biashara ya kati ya Nairobi CBD kupitia barabara ya Kenyatta na pia kupitia barabara ya Cathedral. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media. Karibu.